Mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, ungana na Ngwenje TV ili uweze kupata habari mbalimbali hapa nchini. Leo hii tuna mufti wa Tanzania, Sheikh Mkuu Abubakari bin Zubeir bin Ali, ambaye pia pamoja na mambo mengine ameelezea mambo mbalimbali ya husuyo Uislamu. Nadhani Uislamu wa nchi hii katika miaka hii michache ambayo mimi nimeshika nafasi hii ya Sheikh Mkuu wa Baraza Kuu la Uislamu Tanzania na Mufti wa Tanzania, watakuwa wamejifunza mambo mengi sana. Kwanza wamejifunza tunachokitaka sisi kwa watu wetu. Kwanza ni mshikamano. Kujenga mshikamano katika jamii yetu na kujenga umoja katika jamii yetu, na hili ni jambo la lazima ambalo kalifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa kuliamrisha, na amelitekeleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, sisi tumeamrishwa tujenge umoja, tujenge mshikamano, na hayo nimeanza kuyafanya mwanzoni kabisa wakati ninaingia katika nafasi hii. Kwa hiyo tukao umejifunza kwamba kuna umuhimu wa sisi kuacha kufarakana, kutengana, na badala yake tujenge mshikamano na umoja. Hayo ndio yatakayoweza kujenga Uislamu na kufanya Uislamu upate maendeleo. Lakini pia kuna mengi ambayo wamejifunza. Kwa mfano, tumejaribu kuona ni changamoto gani zinazofanya Waislamu tunakuwa nyuma. Kwanza kuna jambo ambalo sisi kila mara tunalieleza, nayo ni slogan ambayo ndio falsafa yetu ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Tunataka Waislamu sasa waanze kujitambua, na hilo tumeona Waislamu wanaanza kujitambua, lillahi alhamd. Nimejaribu kufuatilia, nimeona Waislamu wameanza kujitambua. Lakini pia wanaanza kubadilika vile vile. Wanaanza kuelewa kwamba kumbe Waislamu unatakiwa tufanye nini? Waislamu unataka tusimamie vipi? Unataka tuendeshe vipi? Tuwe na nini na nini? Maana Waislamu tumebakia tu, hata mtu akichukua kiwanja kwa ajili ya msikiti au chuo au nini, anachukua sehemu ndogo na sehemu ya kunywa kahawa. Basi sasa Uislamu huwezi kwenda namna hiyo. Uislamu lazima uchukue eneo kubwa ambalo linakubalika. Unaweza ukajenga vitu vingi vya maendeleo, unaweza ukafanya mambo mengi ambayo kwamba yatakayoweza kuleta maendeleo katika Uislamu. Na sio lazima uyafanye wewe, kule kuchukua tu eneo kubwa tayari wewe umefanya maendeleo. Sio lazima majengo ya pale ufanye wewe, watakuja wengine baadaye watafanya, kwa sababu wewe umeanza hiyo kazi ya kuweza kuonesha maendeleo yanakwendaje. Kwanza ni kumiliki. Ukishamiliki, ukiweza kufanya, fanya. Akiweza kufanya mtu mwingine, mwambie, muamrishie afanye. Na kama sio nyinyi, basi watakuja wengine watakuweza kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo utaona katika kipindi chote hiki wamejifunza mambo mengi kutoka kwetu katika kipindi hiki cha uongozi tunachoendelea nacho. Na tunao mengi ambayo tunakaribia kuyafikia na kuyamwaga kwa Waislamu waweze kuyatekeleza na kuyaiga. Imani, amani kwa Waislamu iko nzuri sana. Na bahati nzuri Waislamu wameelewa umuhimu wa amani. Na mashehe, maimamu, walimu wa madaris na makhutaba, makhatibu wanaotoa khutba mbalimbali misikitini, wameelewa umuhimu wa amani na wanasemea sana masuala ya amani. Baada ya kuniona mimi kiongozi wao nasema sana, na wao walillahi alhamd wanasema sana, nasikia mimi wakizungumzia habari ya amani kila sehemu, hata katika hafalati mbalimbali, katika hadhara mbalimbali, wanajaribu kuzungumza swala la amani. Na hata katika darasa mbalimbali za misikitini ambazo mashekhe wamefanya, wanazungumza sana masuala ya amani. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu mashekhe, walimu, maimamu, makhatibu wote wanajua umuhimu wa amani. Kwa hiyo swala la amani limekaa vizuri, na sio sisi Waislamu, tumeona mpaka viongozi wa dini nyingine wanajaribu kuzungumza sana swala la amani. Na labda ndugu mtangazaji, utaona kwamba pia tunazo kamati za amani za kimkoa. Na sasa hivi tufanye utaratibu mikoa yote iwe na kamati za amani. Na tumekushaanza kazi na wanajaribu sana kuzungumzia masuala ya amani. Na hizo kamati zimechanganya watu wa dini zote tu. Waislamu, Wakristo na wenye dini nyingine, wote wanashirikiana katika swala zima la kuzungumzia amani, kwa sababu amani haina mtu mmoja ndani ya nchi. Amani ni ya watu wote. Amani ni ya wananchi wote. Waislamu, Wakristo, wapagani, watu wote amani inawaenea. Amani inapokuwa imekosekana katika nchi kubwa kama hii, basi maana yake kila mmoja kwa sehemu yake hata kuwa na utuvu wa kufanya jambo lake kwa ufanisi, kwa sababu tayari amani imekosekana.
lakini pia naona serikali inasimamia sana masuala ya kuhimiza masuala ya amani. Utakuta Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumzia sana masuala ya amani, na mara kwa mara anatukumbusha viongozi kwamba tusijisahau katika kuzungumzia swala hili la amani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kiwango cha uelezaji wa masuala ya amani katika nchi na amani iliyopo iko katika kiwango kinachoridhisha, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aidumishe amani katika nchi yetu. Mheshimiwa Mufti, tueleze unaionaje awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli katika harakati za kuiletea Tanzania amani, maendeleo, mshikamano na uchumi hapa nchini na duniani kwa jumla? Kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Magufuli, mambo anayofanya kwa mwenye akili anaelewa kwamba anafanya kitu gani, isipokuwa yule mtu anayejitia hataki kuelewa. Maana kuna watu wengine wao wenyewe tu wanakuwa hawataki kuelewa, yani kajipanga kwamba mimi sielewi, hata kama kitu kiko wazi na haki ipo, lakini mtu hataki kuelewa yeye mwenyewe kwa sababu ya interest zake alizokuwa nazo. Lakini sisi tumefundishwa na Mtume kwamba haki lazima izungumzwe, walil haqa wa in kana murra, anasema isemee haki hata kama ni chungu. Yani namna yote ile haki lazima isemwe, hata kama itamuumiza mtu mwingine. Lakini tayari utaona Mheshimiwa Rais yeye pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu na mawaziri wote na serikali yote kwa ujumla wanazungumza vizuri namna ya maendeleo ya nchi, na wameifikisha mahala pazuri sasa hivi nchi yetu kimaendeleo katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo katika haya anayokwenda nayo, hasa uchumi wa viwanda na mambo mengine, ni mambo ambayo tunahitaji sisi tumsupport. Lazima tusupport juhudi anazozifanya, sio kubeza juhudi. Akusaidii kubeza juhudi, atakiwa lazima tumsupport juu ya juhudi anazozifanya, ili aendelee kufanya juhudi hizi, nchi ikae katika hali yake ya kawaida, hali ambayo inaonekana katika dunia nzima kwamba sisi tunakwenda vizuri, na vile vile uchumi unaonekana kwamba utakwenda juu na wananchi baadaye watafaidika. Sasa hivi watu hawajaelewa, lakini wataelewa zaidi mafao makubwa huko mbele tunakokwenda. Na hii ndio nia ya Mheshimiwa Rais, na ndio nia nadhani ya serikali. Lakini mimi nazungumza kama Mufti na kama raia kwamba anachokwenda nacho ni kitu kizuri, na sisi tunahitajika kumsupport kama wananchi. Labda kuna kitu kingine ambacho tungepaswa kukifahamu. Sasa hivi kumekuwa na utitiri, naweza kusema, wa vituo hivi vya kidini, na mara nyingine inaleta mgongano katika kauli. Kwa mfano, Mufti anasema hili, lakini kikundi kingine nacho ikasema hili. Sasa nilichotaka kujua kwamba hivi vikundi vya kidini, kwa mfano tuliwahi kukuta kituo kimoja kinafanya sana maombi kuwaombea viongozi, adua mustajaba kinajiita. Ni miongoni mwa vikundi hivyo ambavyo mimi nimeviweka kuwa vingine vinafanya vizuri, lakini vingine vinafanya vibaya. Sasa nataka kujua kwamba nyinyi BAKWATA mnahusikaje katika kuvisajili hivi kama njia mojawapo ya kuweza kuvidhibiti, kujua hiki sicho na hiki ndicho? Sisi tunasajili, yani wanaotaka kujisajili serikalini huwa wanapitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Na hasa katika kipindi hiki ndio utaratibu huo upo. Inawezekana vikundi vikajisajili vikawa ni vizuri, lakini baadaye vikabadilika vikawa watu wabaya. Kwa hiyo wenye hali hiyo wajaribu kujiondosha katika hali hiyo, kwa sababu sio hali nzuri. Na wewe hukusajiliwa kwa ajili ya kuharibu nchi, usajiliwa kwa ajili ya kuvunja amani, usajiliwa kwa ajili ya kuwasema viongozi wa kidini, wa dini nyingine, au wa dini yako wewe mwenyewe au wa serikali. Ukusajiliwa kwa sababu hiyo, na lau ingejulikana hiyo kwamba unataka usajiliwe kwa ajili ya hiyo, serikali isingekubali kukusajili, na hata Baraza Kuu la Waislamu Tanzania haliwezi likakubali kutoa kibali kwamba msajilini mtu huyo ambaye kwamba ana tabia za namna hiyo. Tunaomba wote wenye taasisi zao wajaribu kuelewa nini maana taasisi, nini maana yale makusudio wanayofanya, na katiba yao inasema nini. Na sijui ofisi yako ya BAKWATA ina mpango wowote labda kutaka kufanya reshuffle, kama sio reshuffle basi kuvitembelea na kuvitambua kwamba hivi licha kusajiliwa tunaweza kujisajili, lakini baadaye akageuka kuwa mwingine. Lakini je, kuna mpango sasa wa kujua vikundi hivi hivi ndio ambavyo vinasema kweli, lakini hivi tutoe maoni serikalini vifuto? Huo mpango tunao muda mrefu, na vikundi vile ambavyo vinakwenda vizuri vyote tunavijua, na vile ambavyo haviendi vizuri vyote tunavielewa, na kwa sasa tunajaribu kuvishauri kabla hatujazungumza katika serikali kwamba wafuteni hawa, tutajaribu kuwashauri.
maana Mwenyezi Mungu amesema wa amruhum shura bainahum, yani mambo ya Waislamu jambo lao ni kushauriana kati yao. Tunajaribu kuwashauri, inawezekana katika ile slogan yangu ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea, ama bado hawajajitambua na bado hawajaanza kubadilika. Huenda kwa maneno yetu na nasaha zetu wakajaribu kubadilika na wakajaribu kujitambua na wakaacha mazoea yao ya zamani ya kujifanyia vitu tu pasi kuwa na mpaka. Hakuna jambo lisilokuwa na mpaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wala taataduha, msikiuke. Kila jambo lina mpaka, sio kila jambo mtu akishakuwa amesajiliwa basi ana ruhusa ya kufanya kila kitu. Hakuna kitu cha namna hiyo, kila jambo lina mpaka. Hata Mungu ana mipaka yake. Huwezi kutokea leo ukasema mimi ni Mungu. Hilo ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu sasa unavuka mipaka. Na wala huo wanaita uhuru wa kusema au wa kujieleza au wa kusema, hakuna jambo wa uhuru wa kiasi hicho. Mungu pia hajatoa uhuru wa kiasi hicho. Kwa hiyo sisi tuko katika hali hiyo, na tunawanasihi tena, nijaribu kuwanasihi tena wale wenye taasisi wajaribu kujirekebisha na wakae vizuri, na sisi tunaendelea kuwashauri tuone kwamba wanakwenda namna gani. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.